Naam, mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, jina langu naitwa Dr. Tobias. Ni kuombe kama ni mara yako ya kwanza kufungua channel hii uweze kusubscribe, lakini pia unaweza kushare, na maoni yako ni ya muhimu sana. Leo nitakuwa nazungumzia njia rahisi ya kumshawishi Mungu atende jambo unalolitaka. Ni kuombe uweze kufuatana mimi ili kwamba uweze kunufaika na kila ambacho tumekuandalia siku hii ya leo. Karibu na enjoy. Mpenzi mtazamaji wangu, ni kwamba njia rahisi ya kumshawishi Mungu atende jambo unalotaka kwenye maisha yako ni kuomba pasipo kuchoka, lakini pia ni vizuri kwa kazana, mpendwa wangu, maana hakuna jambo linaloshindikana kwake na hakuna jaribu lisilokuwa na mlango wa kutokea. Kwa kitambo kidogo amekuweka, kwa rehema zake atakukusanya, kwa fadhili zake, lakini pia atakubariki huyo Mungu wa mbinguni. Hivyo basi mimi sina mengi ya kusema, ila tu Mungu akubariki, lakini pia asikie maombi yako na kilio chako. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Asante.